We love. We talk. We fight. That love. Wanda mkiongo amerudi. Wanda, naomba uwe mdhamini wa mapenzi yangu kwa muda tu, kwa muda tu. Baby, naomba ujifanye kama mpenzi wa rafiki yangu. Labda nikuulize kitu kimoja tu. Maana kesi siku zote heshima na tamaa haviwezi kukaa nyumba moja. Inabidi uchague moja. Hivi kati ya Maranata na yupi unamhitaji kwenye maisha yako? Kwa sababu mkeo karudi na bado unamhitaji yule binti. Unafikiri mimi ni mpumbavu mwenzio? Unataka kufanya kila mwanamke kuwa ni chombo cha starehe kwako? Nilijua wewe kidogo labda utakuwa na afadhali kuliko mwenzako. Lakini kumbe wote ni nyoka. Yaani unaposema hivyo ni kama vile unatuhukumu wote wawili kwamba wote ni wakosefu. Unataka kufanya nini? Unadhani mimi ni mpumbavu? Yaani nikae na mwanamke ndani afuatae kuzungumza na mimi? Bora leo kila kitu kijulikane hapa hapa. Falling in love is easy, but staying in love is very special. The response of love. Mdhamini wa mapenzi. The response of love. Mdhamini wa mapenzi.